Bingo, ini Alobo vibe tena na mimi ni Mr. 911. Nyuma ya kamera kuna crew kubwa ambalo limesimama kule. Ambapo kwenye hilo crew bwana yupo mzee mzima cha upole 121, lakini pia yupo mzee mzima ambaye ni Laksha baba fundi mitambo wa sauti zangu za kibantu na za kivile. Lakini pia nyuma ya kamera wapo watu wazito. And then niko na bimdada, alafu niko na mzee wa kukanyaga. Mambo vipi? Kama kawaida. Kama kawaida. Mungu kwanza. Makao hizi. Agachun. Mzee siku nyingi sana tujaonana, au sio? Ya kitambo. Skendo nyingi, au sio? Ah, si. Tupo. Sema umetutenga sana Lobo Vibe TV. Sema maisha magumu siku hizi. Maisha magumu. Yeah. Nyama mwingi, au sio? Eh, tunapambana. Alright. Katika moja mbili tatu tumeweza kupita na tumeweza kukutana na mambo mengi sana. Nimesikia sasa hivi umetuletea rap mpya. Yeah, nileta wani ya mwa kuchukua rapa mpya kama unavyomuona nini. Yeah. Jinsi ya kiki. Hey. Inaweza? Hey, taratibu ataweza tu. Kimpiga maswala anaweza kweli? Naam. Kimpiga maswala anaweza kweli? Ah, utamwangalia mwenyewe. Ngoja tuende kwake usiye. Ah, poa. Unyama mwingi dadangu. Yeah. Nikuite dada au nikuite mshikaji au vipi? Vyote utakavyotaka mwenyewe. Yote nitakavyotaka mimi. Wacha mimi nikuite mshikaji. Mm. Au sio? Yeah. Unyama mwingi. Unajisikiaje leo? Fresh sana. Kwa vizuri. Yeah. Unanifahamu? Amna. Naitwa Mshambe. Wewe unaitwa nani? Nite Samchine aka rapper girl. Rapper girl. Hivi rapper akitaka kuwa rapper bora, huwa anahitajika kuzingatia nini na nini? Atakiwa zingatia yani jinsi anavyokuwa vile. Jinsi anavyokuwa na kuaje sasa, nataka yule shabiki anayekutazama dakika hii aweze kujua sawa. Nini na nini rapa kama rapa anahitaji kuzingatia? Engo hii, engo hii, engo hii rapa inabidi azingatie. Tika kwa pavu nini, so unapoa poa kivile. Right. Yeah. Kama wewe ulivyopoa nini? Hamna, mimi sijapoa. Right. Kati ya ku rap na ku trap, ipi sasa hivi wasanii wa hapa nyumbani wanafanya? Ah, ku rap. Ku rap sana. Mm. Lakini style ya kuimba kibembe sawa, afu tuna kirap kwa haraka haraka sana. Wewe style unaikubali au wewe una lafudhi yako tofauti? Naikubali. Right. Mm. Lakini kwako wewe vipi? Tutarajie kuona gani na kitu gani na kitu gani special sana? Subiri tu, mtaona. Right. Tuna mambo yangu. Mambo yako. Tuna unyama. Nyama. Yeah. Labda kipi ambacho utawaaminisha mashabiki kwamba unaweza? Mimi nataka dakika kama sekunde 30 hapa, sawa? Uweze kutupigia freestyle ya kijanja hapa. Hapo tujali. Hapo tusijali. Yeah. Wacha tukupe sekunde 30 tukusikie unavyorap. Ushuke kwanza hapa afu tuendelee na mambo mengine, au sio? Yeah. Kwenye freestyle mlo unapita tu, hata iwe ya mtu yani, hata iwe ya yani, ili mradi tu uweze kuimprove uwezo wako, au sio? Mm. Tuende kazi. Yeah, mwenyewe kajileta tu, wacha ni mubebe. Amedata na ugali wa sembe, na mpalavu hata kiwachina mwembe. Mimi napenda vile ninavyoita bebe. Yeah, kama hivyo yani. Alright, nafikiri vina vimezingatiwa hapo kati, na anaye msuka na kumfunda bimdada ni mwamba hapa. Anyway, mshikaji hapa alikutoa wapi, maybe lini mkakutanana ukamuonesha uwezo wako kwamba unaweza kuimprove, connection ilitengenezwaje hapo? Yeah, siku za nyuma tupo. Alinikuta nyumbani. Tukaongea nini? Tukamalizana, mambo yakaenda. Nimesikia sasa hivi umesainiwa pia after all brand. Yeah, nimesainiwa. Wewe ni kama utasimama kwenye engo ya rapa pale. Yeah, mimi ni rapa. Why unahisi kwamba Wizzy gang ameweza kukuchagua wewe na sio mtu mwingine yoyote? Labda angechagua mwanaume mwingine, ameona tu wewe. Yeah, labda muulize mwenyewe. Yeah, mimi nahisi amenikubali ndio maana amechagua. Wasanii wengi wa kike huwa wana zile tabia za kuzuiliwa kwa wazazi wao. Akiingia kwenye muziki nini inakuwa kama vile tofauti, na mapokezi yanakuwa ni tofauti sana. Hii ipoje kwako? Unajua wazazi unafikiriaga kuwa mtu akiingia kwenye usanii kando kwa upande wa mwanamke. Malaya nini sijui atulii, kumbe ni mambo tu ya kawaida. Ya akijituliza mwenyewe atakuwa sawa. Lakini kama yeye mwenyewe anataka yale mambo ya juu juu sana nini, ya ndio hivyo atakuwa kama hivyo hivyo tu, atamchukulia hivyo hivyo. Mimi napenda the way bimdada anavyopoa na anakujibu kwa kiwa amerelax. Nirudi kwa mzee mkubwa hapa. Babu una chat na nani tena? Hamna. Nilikuwa nasikilizia tu. Nasikilize. Yeah. Kipi ambacho kilikuaminisha sawa kwa bimdada kwamba anaweza kurap? Ah, nilikuwa namfuatilia kipindi cha nyuma tu. Unajua hakuna mtu aliyozaliwa anaweza. Nikuja kuangalia akiweka chini ataweza ma.
Ndoma nikaona moja nitulie na huyu kwanza nimchukue. Yeah. Engo zipi zaidi sana unamsaidia kumweka sawa au atapita kwenye zile za kwako, zile ambazo wewe unapita, zile nyayo zako, au yeye mwenyewe ana nyayo zake binafsi ambazo mashabiki wanatamani sana kuzijua? Suni mtasikia kazi yake. Na anaimba kitofauti tu. Yeah, kuna vitu vingine tunatakiwa tuvielewe. Mwanzo ngumu eti bagumu ya. Ila tutafika naye mbele tu. Ana mtiti mzito sana kupambana na Feti Kibebe ambaye hapa nyumbani pia ni bonge la bimdada ambaye ana rap. Sio mbana poa. Ana rap. Lakini vipi ukimlinganisha na Kibebe? Kati yake yeye na Kibebe nani mkali? Sema bwana, kwa kulinganisha hapo no. Ila tu nataka tu wasubiri tu waone kazi zake. Yeah. Maana kwa kujibu hiyo swali itakuja kuonekana mimi labda muongo. Ila tu tusubiri kwanza kazi tu. Yeah. All right. Tuachane na hizo issues za rapper. Lakini tuingie na hizi issues zingine. Bwana mimi nilipita, wewe ni msanii mkubwa kioo cha jamii, right? Na watu wana complain mambo mengi kuhusiana na wewe, ikiwemo kwanza kuimba kwako kule kwa kuimba kama vile unalalamika. The way unavyoongea hapa na vile unavyoibaga vitu ambavyo viko tofauti sana. Hii style kwako wewe 2024 unaweza kubadilika, tutarajia kuna track ambayo itakuwa tofauti ambayo utapiga au utopiga yale madude yako na upigaga. Ah, wanangu ndio kawaida yangu. So sema tu sio ni kwanza kuna kazi yangu peke yangu. Yeah, na kuna kazi yake huyo hapo na maratoni pia kubadilika pana. Mimi nitaimba vile vile tu sauti yangu hiyo tu fresh. Mzee wa kanyaga kanyaga. Yeah. Mama. Ndio. Pata kitabu kwenye koko kwa rafiki. Ah, wapi. Waga ni kwenda. Unaona kawaida tu. Right. Yeah. Nilipita Facebook nikakutana na post ya mshikaji fulani anaitwa Bosi ya Mboka. Akiweka madai kwamba umeweza kuchukua hela yake, yani alituma pesa yake, yeye ni mtu wa sijui watoto wadogo, I don't know, kitu kama hicho. Lakini amedai kwamba kuna pesa ulichukua kwake, dola 300. Na hiyo pesa iliweza kuila kwa namna moja au nyingine kwa madai yake. Labda unalipi la kuambia mashabiki zako kupitia Alobo Vibe TV kuhusiana na hiyo issue ambayo inakukabili, ambayo pia mimi mwenyewe kama mbea ilinikuta. Sawa. Kikubwa ni hapa ambapo kwanza mimi na Bosi ya Mboka kwa sasa hivi si atuelewani. Cha kwanza yeye kwanza kunitumiaga hela mimi. Ya nakumbuka kipindi cha nyuma tulikuwa tupo Kigoma after Lobrand. Mdogo wake Rais akawa amenitafuta mimi. Kaniambia bwana wewe, nataka kwanza tupigie kazi ya watoto wakubwa. Na sherehe yetu itakuwa pale kwa Biloko, sijui itakuwa tarehe 20 ngapi. Na 4 sijui. Sawa? Mimi nikamwambia bwana, kwa sababu ni mwana mimi bwana na nipe nani 100,000 nifunge hapo 50,000. Akasema mwanangu unyama. Nikamwambia ti hapa nipo na kwangu ratoni naye pia. Anataka aingize sauti kwenye ngoma. Wakamtumia naye ratoni 100,000. Yeah. Ilipofika hapo sasa, kesho tukaenda studio kuingiza ngoma yetu after Lobrand. Ndio pale kaa ule mzozo akakuta mimi na ratoni ya ikawa sasa hapo mwanangu kwanza mimi na wewe kwanza tushavurugana kwanza hivyo afu imagine kwanza tushakuwa na hela za watu kesho ushakuta tuingie studio lakini siku hizo kwa wote tuna ule mood wa hasira kufika kesho kutwa mkiangu akajifungua pale daraka ya Nyago ikabidi niwaache kule mimi nije nilipofika hapa na siku hiyo ndio ilikuwa sherehe yao. Ila anadanganya, ngoja nikuoneshe screenshot ya kusema eti alinitumia hiyo, anasema eti ngapi? Dola 300 kabisa, screenshot yake ameposti pale pia. Ngoja nikutumie hapa, tulikuwa tunachat na Ushigen. Hadi hapo kuna dola 300 hapo. Hapo ni dola 80 tena andiko kabisa 80 198,000. Alafu kitoa 100,150 kuna baki ngapi chini? Hapo kuna baki 48 hivyo kibado makato hapo. Unaona sasa hapo huko tunaambia tunaingia studio kwa 50,000, 70,000. Sasa hapo kuna hela hapo mwanangu eti anaosema eti studio Bosi ya Mboka studio dola studio ni ngapi? Sema nataka kunichafulia mimi jina ila soon nitaongea naye tu kwenye muziki wangu. Ya ndo kama hivyo tu. Labda mimi nataka kujua zaidi sana chanzo kikubwa ambacho kilikupelekea wewe sawa. Bimdada usiwe mpweke. Tupo pamoja sio? Kitu kikubwa nataka kujua zaidi sana. Chanzo cha ugomvi wako na Raton ilikuwa ni nini zaidi sana?
Sema vitu nishavyongelea sana. So kikubwa kwanza dua. Ila yashapita na japokuwa kuna mambo mengine yaliopitika kule najua watu walishangaa tu kuona vile. Ila kuna vitu vingi sana vya siri ambavyo siwezi kaongea japokuwa kuna vya kuongea vingine vitu visipo vya kuongeleka. Hey, wesh. Ndio kama hivyo son. Tulieni tu hivyo. Right. Tukiachana na hiyo issue, tukienda mbele zaidi sana. Turudi nyuma, turudi mbele. Aratoni mwana familia wako na ni mtu ambaye anafanya kazi na wewe nyingi sana na anapiga mambo mengi sana na anafanya vitu vingi sana kwako. Sawa. Kupitia Alobo Vibe TV, sawa. Nataji umwambie neno moja Aratoni. Moja tu la uhakika. Namkubali sana afu nampenda sana kama mjomba wangu. Yeah. Respect sana kwake, usi. Heshima sana. All right. Hivi 2024 mambo yanakuwa ni mob sana. Labda ni kipi ambacho umejipanga nacho 2024 ukiachana mbali na kumtambulisha rapper lakini pia wewe binafsi umejipangaje? I say mwaka huu wanangu blag hapana. Sema maana mwaka jana sisi hatufunga mwaka. Maana after lo brand ila tuliahidi wenyewe akafunge mwaka sisi tutafungua mwaka. Hivi hivyo sasa usubiri tu soon hapa tunalianzisha. Najua camp itachangamuka. Yeah. Sana kwa time yako. Asante. Big up kwa Chaupole 121 lakini sijamaliza. Nipige mshikaki wa mwisho hapa kwa Bimdada. Una lipi la kuambia mashabiki zako ambao wanakusubiri sasa hivi? Wana faida ukizingatia Kibebe naye rapa kisiki anakusubiri kwa hamu sana. Wanisubiri tu kazi zangu ambazo nitazitoa hivi soon. Yeah, zipo tayari kabisa. Right. Ukimrate Kibebe na wewe, Kibebe unamkunja mkiwa kwenye bato ama Kibebe anakukunja? To be honest kabisa, wewe kama wewe. Mimi siwezi nikaongea, mashabiki ndio wataongea. Mashabiki ndio. Yeah. Kwa nini mashabiki wataongea wapi hawajaona kazi zako na Kibebe ni rapa muda mrefu sana? Wasubiri tu hivi soon kazi zangu zitatoka zitakuwa online. Wasubiri tu ndio wataongea kama mimi na yeye na ni mkali zaidi. Right. Yeah. Kwa majina vile tena unakuitaga nani? Samchina aka Europa Girl. Alright. Kwa majina tena vile wanakuitaga nani? Mimi naitwa Biguru mwanangu, Wiz Gang. Wiz Gang. Na mimi kwa majina bwana wanapendaga kuniita Mr. 911. Yule yule boy wako ambaye ni fundi mitambo wa Alobo Vibe TV akiendelea kusababisha. Asante sana kwa time yako, asante sana kwa kwamba bado umesubscribe, lakini baki kusalia hapa hapa Alobo Vibe TV, usiwe mbali na sisi maana mambo ni mob. Mambo ni she. Nyuma kamera Chaupole 121. Bye bye.